Unaona pia wanyama wenyewe wanaishi Arusha. Arusha Code Show, yo, your favorite boy Kibo. So, nakukaribisha kwenye Arusha Code Talk Show. Ni ya kwanza na ya kipekee ambayo una experience kuona live kuelezea so many stuff zinazoendelea kutokana na Arusha. Karibu na uendelee kutizama. Make sure una subscribe kama ndo mara ya kwanza, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuona habari yote na kufikia. Ya kwanza kabisa tuna introduce ni episode ya kwanza kabisa katika season 1, ambayo episode hii hapa tumekuwa tuna mijadala mbalimbali. Mjadala wa kwanza ulikuwa ni juu ya kuhusu neno Arusha. Ili tu introduce Arusha Code, lazima tufahamu neno Arusha ambalo ni mkoa au jiji la Arusha, imetokea wapi. Kwa hiyo leo tunaenda kupata kidogo uchambuzi kujua neno Arusha limetokea wapi. Nitakuwa na wewe mpaka mwisho. Na sitokuwa tu mwenyewe, nitakuwa na timu nyingine, lakini kwenye show ambazo zinakuja tutakuwepo na Mary, tutakuwepo na Freddy Bosco, tutakuwepo na Ivory Giver, tutakuwepo na timu kubwa ya watu. Kwa hiyo stay there, get yourself ready. Na kukaribisha right now ukasikilize nyimbo, one of my favorite song actually, ambayo nyimbo hii ni kutoka kwa Game Boy, ni kutoka kwa kijana ambaye yuko chini ya record label ya Arusha Boy Music. Nimemchagua kwa sababu ni mtu ambaye so far amekuja kutuonyesha changes kwamba ukiwa na style yako binafsi inaweza ikatoboa. Ukiwa na style yako binafsi ya kuimba inaweza ikatoboa katika maisha na inaweza ikatoboa kwa watu ambao wanakutizama. Kwa hiyo wewe unayefuatilia, wewe unayeangalia Arusha Code Show, utaki kukata tamaa. Una chochote kwenye mind yako, kiweke chini, ki apply alafu kiangalie kama kina utofauti. Just do it. Arusha Boy Music. Game. Tongo Records. Yesu wangu. Ningito akuniamini. Mazalizani amezaa jini. Huyo mtoto na piska stini. Zote mopini alafu naziamini. Kwenye ndoa yangu sitopika, so si shangai sipokualika. Mi mwenyewe sizani kani tafika, siniamini so uhakika. Leo tulipata ugeni wa kutana na one of these tourism stakeholder ambaye alikuja Arusha, na nitakuwa na maswali mawili matatu kwake. Ni mtu ambaye pia ana talent nyingi, ukiachana tu na kuwa mdau wa utalii, ni msanii pia, ni mhamasishaji, ni mtu anaye motivate pia watu katika swala zima la maisha. Ni mtu anajulikana kwa jina la Mr. Kilimanjaro. Hello Arusha, this is Mr. Kilimanjaro, all the way from Kilimanjaro. Nimepata invitation kuja Arusha na it's a very big inspiration kwangu kwenye kipindi hiki cha Arusha Codes na Traveler. Leo tuko hapa tunaelezea historia ya Arusha kwa jinsi kila mmoja anavyojua. Kwa kuwa mimi ni mdau wa utalii, nimepata invitation. Kwa jinsi ninavyoelewa Arusha, Arusha kihistoria ni eneo la malisho. Ndio maana unaona Wamasai, jamii ya Wamasai na wengine wafugaji wameweka kituo Arusha kwa sababu ni sehemu ambao wanaweza wakalisha mifugo yao na kuipatia maji na kila kitu chochote ambacho mifugo inahitaji. Ndio maana unaona pia wanyama wenyewe wanaishi Arusha. Asilimia kubwa wanyama simba duniani wanapatikana Tanzania, na asilimia kubwa simba hao wanapatikana Arusha, Serengeti na mbuga zingine. Kwa hivyo Arusha imekuwa ni sehemu kubwa sana katika historia ya dunia hii. Ndio maana unaona imekuwa ni kitovu cha utalii na ni sentro ya utalii Afrika Mashariki. Ukichana pia na Mr. Kilimanjaro, tutakuwa na crew nzima ya The Massive. Wana vitu vingi wanataka kushare na wewe hapa kwenye Arusha Code Show. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, usoka ni follow mimi pia kwenye Instagram @im.kibo. Twende tukasikilize, alafu turudi hapa. Yo Arusha, the artist hapa, toka The Massive. Wanaita The Artist aka Multipurpose, nimekuja kuiwakilisha vema The Massive Music ndani ya Arusha. Yo, The Artist ni mwanamuziki kutoka Tanzania, hasa chimbuko langu nimezaliwa pale Tanga, ni mtoto wa Kibondei. Nimealikwa katika uzinduzi huu wa Arusha Code Show kwa ajili ya kuizungumzia Arusha zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye nipo nawakilisha muziki ndani ya Arusha, japo nimezaliwa nje ya Arusha. Nafanya muziki
style tofauti tofauti, maadhi tofauti tofauti. Nazungumzia R&B, nazungumzia raga, nazungumzia hip hop na miziki mingine. Tunawakilisha The Massive. Mimi wananiita the artist, nipo na ndugu yangu FIX. Fix tumetokana na nini unajua? Felix. Mama alinipa Felix, mimi nikajiita Fix Music. Now tupo Arusha. Tupo tunapambana na mziki wetu na project zingine, kama project ya watoto. Tuna project za watoto kusaidia watoto wa mitaani. Sisi ni wanaharakati, tunapigania haki za watoto. Kuna project inakuja ambayo pia itakuwa inakemea na kufundisha jamii kuhusiana na watoto, itakuwa inaitwa makala za baba watoto. Kwa hiyo itakuja soon, stay tuned ndani ya Arusha Code Show, na host wako mkubwa Zedan Dada Baba Lao Kibo Traveler, Kibo Utalii. Usisahau kusubscribe, achia nyimbo inaitwa Jipendelee, sisi kama Massive Music Band. Hiyo nyimbo tumeifanya kwa producer anaitwa Ado Flux, hapa hapa Arusha kaifanya production yeye, lakini beat tumeipata mbele mbele huko kwa mwanetu mmoja hapo Nigeria. Tunaweza tukakupa kidogo akapela ya hiyo nyimbo Jipendelee ambayo imefanywa katika style ya piano na afrobeat. You can get that. Mimi ya kwanza nilianza mtu mzima, baba la vizazi. I'm going to show you how to do it. Uoni ukuda, acha nijipendele. Jipe. We jipendele. Arusha, neno Arusha, wanaelewa nini kuhusiana neno Arusha? Nilikutana, kuna Facebook, kuna Judy Husband, ambaye yeye alisema Arusha ni neno ambalo limetoka kwa Wamasai na Wameru, basi ameishia hapo. Wengine wame kila mtu ametoa comment yake, wengi wafahamu. Hapa tutaenda kupata lesson, tutaenda kupata somo kwenu nyinyi. Tutakuelezea Arusha imetoka wapi, iwe faida kwa wewe ambaye unatizama Arusha Code Show. Arusha Code Show ni sisi na sisi ni vibe. Jo hapa tu enjoy pamoja. Kasikilize sehemu hii ya simulizi hii ya kuhusiana neno Arusha ambayo imeandaliwa na mimi mwenyewe Kibo. Enjoy yourself. Karibu kusikiliza. Neno Arusha linatokana na neno Arusu. Ni neno la Kimasai likiwa na maana ya eneo lenye majani mengi mazuri kwa ajili ya malisho, ambapo ng'ombe aina ya Rono la Arusu, ng'ombe wa rangi ya kijivu wenye madoa, walishwa eneo hili. Kutokana na uzuri wa eneo hili kimalisho, kabila la Wamasai na Wameru waliweka makazi kwa sababu ya uhakika wa chakula cha mifugo yao. Baada ya mji huu kuwa eneo maarufu la malisho, idadi ya watu iliongezeka na shughuli mbalimbali hasa za kibiashara zikaanza, ambapo ziliweza kuvutia wakoloni. Wakoloni wa kwanza kuja Arusha ni Wajerumani na walitanguliza wa missionary, lengo ikiwa ni kutaka kutoa eneo hili na kuwa makoloni yao. Hii ni Arusha Code. Jumamosi ya wiki ijayo usibanduke na wala usiache kufuatilia channel ya Kibo Utalii, kwani tutakuwepo na ugeni mzuri sana, awesome. Expect kumuona Game Boy from Arusha Boy katika interview yetu hii hapa ya ametokwa naye kwenye exclusive interview, na atakueleza mambo mengi. Utafahamu safari yake since ameenda Dar es Salaam, safari yake imekuwaje kule, vipi ana mpango gani na Arusha, na mpango gani wa kurudi na kufanya game Arusha tena. Yote haya utayapata kwenye show ya Jumamosi ijayo. Usibanduke, kama wewe ni mpenzi wa Kibo Utalii, swipe chini utakutana na videos nyingi. Pia subscribe, put your notification ili uwe wa kwanza unapoona video ya namna hii. Asante kwa wewe ambaye unatizama muda huu. Appreciate, much appreciate to you all. Karibuni sana. Don't forget to subscribe and also follow at Arusha Courts on Instagram. Until next time. Ciao. I am Kibo.